Now, brothers and sisters, I want to remind you of the gospel I preach to you. Sasa basi ndugu zangu na dada zangu nataka niwakumbushe kuhusu injili niliyowahubiria. Which you received. Mlioipokea. And on which you have taken your stand. Na ambayo katika hiyo mmesimama. In other words, you have to take your stand regarding the gospel of Jesus. Kwa maneno mengine lazima uchukue msimamo wako kuhusiana na injili ya Yesu. If you look at the present day generation of Christians, they have not taken their stand regarding the gospel of Jesus. Ukitazama kizazi cha sasa hivi cha Wakristo hawajachukua msimamo wao kuhusiana na injili ya Yesu. To take your stand means to broadcast abroad what your position is on this matter. And it's irreducible. It is undebatable. Kuchukua msimamo wako inamaanisha kwamba kupeperusha nje ngambo kile ambacho inahusiana na msimamo wako ni upi kuhusiana na swala hili na haiwezi kupingwa, haiwezi kujadiliwa. Undebatable.